hapo mbele. Moja kati ya vitu vingi sana ni kumenya nanasi. Sana sana. Tunahitaji majina ya shiriki Esther Sonia pale tupate. Eh, kwa nini majina yao? Emi. Aya. Tunaye Emi. Aha. Aniseti Mkumbi yuko hapa. Naomba tutazame sasa. Mananasi yanamenywa. Kuna Emi pamoja na Aniseti. Bwana. Ehe. Ah, ni mwanaume na mwanamke. Mananasi yanamenywa. Twende tutazame. Wow. Haya. Zoezi lako linafanyika vizuri sana hapa hapa. Je, ni mwanamke ama mwanaume? Kazi imeanza. Twende kazi. Nanasi. Nanasi linamenywa jamani. Wanaotafuna ama kujaribu ni MC peke yao. Nanasi linamenywa. Unapishi. Cheki bana Aniseti hapo shule. Twende kazi. Twende kazi. Tuambie mshindi wetu. Yes. Hey.